tuna rudi sasa hapa. Nimepata mtu sana, nilikuwa napata amani. Kwenye wife ulileta reference ya barua. Yeah, ndio. Yeah. Kwa maana ya barua ambayo mlifanya kama kundi. Ulianza kutoka kwenye kundi. Yeah. Ndio. Yeah. Oh, tuseme ulianza kwanza kufahamika kwenye kundi. Kwenye kundi. Kwa track gani? Maji ya shingo, sinikisha kundi hapa. Ikapata tumeanza Das Nundas, kama Das Nundas tumerekodi, tumefahamika wote kwa track ya maji ya shingo. Ikaja Kamanda, ikaja barua. Track hizo tatu. Kwenye barua ulipiga verse ya kwanza. Kumbushe brother Levesi. Vipi mchizi wangu bana, naona umesizi. Unaonekana kama moyo nuna majonzi. Audiriza koleo haziendi sawa. Jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili namie nisipagawe. Kwani tangu nimefika na kuona umepoza. Hebu niambie kitu gani unachowaza. Sema basi, nini kinachokusumbua basi. Niambie basi, au kuna mbegu basi. Kacha wangu Feruzi anaendelea. Mwanao sana Feruzi. Reality. Nasema mimi. Basi tuendelee. Mimi moja kwa moja. Kwenye barua ile idea ilitoka wapi? Ilikuwa ni kuifanya kama unajua kuna kitu kikiona kwa mtu mmoja, unaweza ukasema yake ni wazo la mtu. Yani hiyo wazo ilikuwa tumelipata kuna siku kwa Ubungo bwana. Ukawa tuliona kuna kero fulani hizi. Ilikuwa si mambo ya gari yale, si kwa kitu gani. Nakumbuka kitu kama hicho. Ah, sasa mbona issue kama hizi serikali haiangalii na gani? Kwa naongea mimi na Feruzi. Ah, sisi serikali inabidi kuandikia barua. Anyway, kuandikia barua kwa mfumo hata wa nyimbo nini. Au kaka hivyo tunafikiria hivyo. Ili wazo ukamfikia ni critic. Critic akasema barua bonge la nyie hiyo. Tengenezeni hiyo, tengenezeni hiyo kwa mapenzi hiyo itakuwa kazi. Tukaweza kufanya idea ile pale. Okay. Go critic ndakuja aka change the idea. Idea ilipatikana kwa wewe na Feruzi, yeah. Lakini critic ilikuja kwenye kundi. Implement. Eh, wanangu hii tukipeka huko ndo itanoga. Na ikawa kweli. Kwa OG. Sana. Yeah.